Sita sema jina kwa sababu mnanijua. Mimi naitwa Ruto, lakini sio Ruto ule alikuwa Zakayo. Ule ambaye Ruto mzuri. Kwa hiyo mkiniona msini eti sana. Wacha nianze na ile ya ule mama Kawira. Anaitwa Kawira ama Kawira? Yote. Okay. Huyo mama angekubali kukaa na wale ma MCA akule na wao. Kwa sababu hii Kenya corruption iko kila mahali. Nani hajui? Sasa yeye kama anataka kufuata utaratibu na ukweli, hata aonje hiyo kiti. Hao ma MCA watampiga vita. Na hata kuwa na amani. Yeye angekuwa mama mzuri, angeenda aita wale MCA awaambie mnataka niongoze namna gani hii county. Wamwambie. Obviously mahali najua tu mahali shida inatokea, huyu mama anakula peke yake. Huyu mama anakula peke yake, amechukua mzee wake ameweka mbele. Sasa hao MCA wakikuja wanakuja wanakutanaga na ule mzee na bwana yake. Na hiyo kitu sio kizuri. Na hii wataendelea kumpiga vita mpaka mwisho. Na hata mkisema wamesongesha, hata kama watamrudisha MCA tena watakaa tena watakuja na kinini. Huyu mama kumaliza hii miaka 5 itakuwa shida kwake. Na mimi nawaambia hapa. Sasa angekuwa mzuri angejiuliza, kwa nini kaunti zingine kitu kama hii kitokea, huyo kama ananiita MCA haraka haraka anaongelesha, MCA wananyamaza, wanarudi wanaendelea na kazi. Kwa nini hawezi kufanya kama Sakaja bila anafanya hapa Nairobi? Sakaja anakula na MCA. Anakula na kina makopo hapa. That's why huwezi ongea kwa Sakaja vibaya. Ukiongea kwa Sakaja vibaya, sasa unachokozana na MCA. Hiyo ndio mwelekeo. Hiyo wache niachane na hiyo. Wache niendane na niende kwa ile ya mzee. Ah, bado bwana. My friend bwana. Usimkazie. Hai. Wache niende kwa ile ya mzee akiende EU. Hawa jamaa watabaki aje. Obviously huyu mzee akienda, wacha aende tu. Na akienda anguke huko asirudi. Hiyo ni onyo mahali yako mimi namwambia. Hii sasa kwa sababu risasi zake zote ziliisha. Bunduki peke yake ndio amebaki nayo. Aisa hiyo bunduki ni kugonga nayo mtu tu. Sasa hiyo bunduki tunamtuma nayo aende EU na aende afaulu. Wacha tumuombe. Wacha tumuombe kwa sababu huyu mzee ameng'ang'ana, hata kama alikuwa anatupeleka kama magunia, lakini ameng'ang'ana. Unajua afadhali hata mtu ambaye anaenda kukupeleka bila mwenyewe apendavyo, lakini ukiona huyo mtu unaona ni mzuri, lakini awe ni yeye mwenyewe tu ambaye hataki kiti. Sasa makosa sio yetu. Sisi tulimaliza yetu wapendwa. Tulipigia huyo mzee kila wakati kura, asubuhi na mapema tunapigia huyo mzee kura. Lakini sasa sio mapenzi yetu sisi. Sio mapenzi yetu sisi mzee sasa akataa hiyo kiti. Lakini ni mimi mwenyewe nilikaa mahali nikagundua ya kwamba hata mpaka saa hii nilikuwa nafanya research yangu polepole nikaona huyu mzee wa Kenya walikuwa wanampenda. Lakini na yeye hakutaka uongozi. Mzee alikuwa mwoga kwa uongozi. Sasa mimi nilikuwa naangalia na shindwa, lakini nikaangalia tena kwa wengine nikaona wakati wa Jaramogi Oginga Odinga, wakati Kenyatta alishikwa wakaambia Jaramogi Oginga Odinga, wewe sasa ndio utakalia hiyo kiti. Jaramogi Oginga akasema sitakalia hiyo kiti, nataka Kenyatta atoke jela kuja kae hiyo kiti. So niangalia side nyingine nikaona mtu mwenye afutea shida ni huyo mzee ambaye anaitwa Jaramogi Oginga Odinga. Huyo ndiye alileta hiyo shida. Hiyo kidonda yote inatokea kule. Sasa tunaweza laumu huyu mzee, na kumbe kile kidonda hicho ndio kinafuata huyu mzee cha baba yake kule.
Kwa sababu angekuwa mtu mzuri angekuja kaa hiyo kiti. Kwa hiyo mimi naambia nikimalizia mzee siaye. Nikimaliza nataka kuambia watu wa Nyanza, Laila anapoenda AU hamuna mtu mwingine tena. Nyanza hamuna mtu mwingine tena. Mtu mwenye tuko naye anatoka Western. Na huyu mtu hata kama ako kwa serikali tunaweza enda muongeleshe atoke pale akuje tumpe kura. Na sio mtu mwingine. Ni mtu ambaye anaitwa Musalia Mudavadi. Huyo ndio kiongozi ambaye next ambaye anakuja president after Ruto. Tunataka kwenda kumuongelesha. Tutamuongelesha kama Waluya. Mimi niko tayari. Kujunga na walio wengine. Mbona umempendaje miongoni? Una swali wewe? Uko na swali? Hautakuja hapa na usimame hapo. Kwanza sana nimetafika. Swali yangu kwa kijana. Umesema vizuri, itabidi watu wa Nyanza wa support watu wa Western. Yes. Umesema kulingana na wewe yenye unajua Nyanza hakuna watu. Nyanza hakuna mtu. Hakuna mtu sahi Nyanza. Ni nani? Niambie mmoja sahi.